My son, habari, habari, niki, nisalimie, habari yake, habari, nimesema nikusurprise leo, all the way from Nyele. Haki mamu. Yes. Thank you. Nataka sasa, kigie tu nikufikie, unajua kama kimo, unajua ukuli kama kimo huko. Hmm? Niki. Mamu. Hukai excited, shule iko aje? Shule iko. Unaenda shule? Arali nilikuwa natoka naenda hivi class. Unaona wale wako nje class. Ndio nilikuwa natoka niingie hiyo class hiyo. Eh, sasa okay lakini ngoja nikupikie kanikie wadi iko. Eh? Unaenda wapi? Naenda class. Class kwani uko na class sahihi? Eh, niko na class sahihi. Kwanza tuingie hata nikipumzike hata utanipata jioni basi. Nikaingie. Acha niingie. Mam. Niki. Mam. Eh? Kuna shida. Kwa nini shida iko hapo? Nimeongea na kiateka leo. Mm. Kuna mende, panya, viroboto, sigiriri zote ziko huko ndani. So ndio tulikuwa tuna fumigate. Mm. Yeah. Kiyo mugeti leo duwe, wenda konuma. Tunamongia dawa, mamu. Kwa ni, tigori, mwasha, josk. Mamu. Eke nigere, nini? Mamu, for your security. Ukiingia tu hapa ndani. Kwa nini utaki? Utapata malaria. Kwa nini utaki nigie? Mwene wa niki ureka. Kwa nini utaki nigie? Mamu, mini kuna kitu nigie? Unafani sijaona tu slippers. Unafani sijaona tu slippers. Kuna mtu wako huko ndani. Hizi nza Ian. Kuna, ati Ian. Ule rafiki yangu mwenye unamjua. Ian, hizi nzake. Goja, atirele, goja. Atishia huu? Ian. Ian ni beste yako? Ako huku dani? Anapenda kala hii kala, sana. So, hii siya msichana? Hii siya msichana. Umereta kijana kwa wako. Kwani wewe ni LGBTQ? Mam. Kwa nini unaniambia ni samu kijana? Kwani umekuwa LGBTQ? Hapana, mam. Unapenda wanaume? Hai, hapana. Na kwa nini unaniambia ni mkona Ian huko dani? Ni Ian utaki ni muwane, kwani yako uchi? Bana, imam, Ian tena uchia, bana. Yo umeenda sana, mam. Washa nigie basi, zieda, nimetoka wafe we, nimebeba tuma, gulu gere neke. Tufanyi hivi. Mm. Niko na pesa, wacha naeza kupea fare. Fare ya nini ya kenyigire, wacha nigie. Wacha. Atereere, motio kia, oi, wake, mani, motio. Mimi nakulipia, university nakulipia nyumba, unaleta wanawake kukua nyumba. Dogo kwa marimu. Niki ura ureta kwa chitadi niki ura mwere ume toka washa nigie enako muite haraka muite haraka babe unajua nesa kutadika kwa nini unaleta wasichana huku watie miba kumaribika babe ni nini oka na kukuja na huku wewe ni nani unataka kuniletia mamiba huku nilea wa wasichana mimi nakulipia what are you doing here get the hell out dume toka nje. Mimi nakulipia shule unakuja kuniaibisha huku. Unakuja kuniaibisha huku. Unaenda gadana sani. Eh. Na kutandika kama mtoto. Twende ingia haraka.